Ibwana, sasa taifa limeweza kupatwa na huzuni kubwa sana. Taifa limeweza kumpoteza mama yetu kipenzi, bibi yetu kipenzi. Mama yetu mwanasiasa mzuri aliyeweza kupigana vikali dhidi ya kuweza kuleta amani na kuweza kusababisha taifa letu kuwa na amani zaidi. Kabla ya hapo taifa kuweza kuwa na amani zaidi, sasa tunaambia kwamba mama yetu aliweza kupambana vikali na aliweza kusimama vizuri katika hali ya kuweza kupambana na kuweza kusababisha taifa liwe na uhuru zaidi kabla ya yote ambayo iliweza kuwa yakiendelea hapo zamani, ama yale ambayo yalikuwa yakiendelea wakati huo. Unaambia kwamba Mkami Kimathi aliweza kusimama imara zidi ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa ndani ya taifa letu. Kwa hiyo alikuwa mwanasiasa mzuri, mwanasiasa bora aliyeweza kupendwa na wananchi, na ni mwanasiasa ambaye hakupingwa na kiongozi wa aina yoyote, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mpambanaji mzuri aliyeweza kusababisha uhuru wa taifa letu la Kenya kuwa na uhuru zaidi mpaka sasa ambapo tupo, na mpaka sasa ambapo tumezidi kutamba na kuweza kuendelea kujivunia kuwa na taifa lenye amani zaidi, taifa lenye uhuru zaidi, taifa ambalo alina hali ya mchakachuo wa aina yoyote. Kwa hiyo siku leo naomba kwamba baada ya yote ambayo ilikuwa ikiendelea na uchaguzi ambao uliweza kupita mwaka 2022 katika hali ya kuweza kupambana vikali baina ya Raila Odinga na William Ruto, sasa tunaambia kwamba kile kitu ambacho kilikuwa kikitafutwa, yani ushahidi ambao ulikuwa ukitafutwa, basi tunaambia kwamba Mkami Kimathi yeye ndiye alikuwa amekabidhiwa ushahidi ambao ulikuwa unamlinda William Ruto, na kwa sababu hiyo aliweza kutoa sababu za yeye kuweza kushikilia ushahidi huu ili kusudi usije ukaleta madhara kwa mtu yeyote, wala usije ukaleta hali ya aina yoyote ndani ya taifa letu. Kwa sababu hilo walikuwa wakipambana vikali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha utulivu na amani ukiendelea ndani ya taifa letu dhidi ya makabila kwa makabila, wasije wakasababisha hali ya mapigano na mapambano makali yakaweza kuleta hasara kubwa ndani ya taifa letu. Kwa hiyo naambia kwamba baada ya yote na baada ya kifo cha Mkami Kimathi atiweza kumkabidhi ushahidi huu, hapa namzungumzia rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo naambia kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliyeweza kubaki na ushahidi wa kuweza kukamilisha jambo la kuweza kumwapisha Raila Odinga na kuwa rais ndani ya taifa letu. Hivyo unaambia kwamba kile ambacho kiliweza kutokea ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vimekuwa vikileta hali nyingine ya tofauti na huzuni kubwa imeweza kulikumba taifa letu. Lakini tukafahamu kabla ya kifo chake akaweza kuzungumza mambo mazito, na aliweza kuzungumza mambo mazito na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuende tufuatane kwenye habari hii nzito, habari yenye huzuni, habari iliyoweza kubeba huzuni kubwa sana, tuweze kujua ni mangapi yaliweza kujili na ni mangapi ambayo tunapaswa kuweza kuyajua, kwa sababu ya bibi yetu kipenzi, mama yetu kipenzi, ambaye anakwenda kwa jina la Mkami Kimathi. Kwa hiyo zaidi na zaidi ni kukaribisha tu katika YouTube channel yetu. Kwa hiyo ambaye ni mara kwa kwanza kabisa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili uwe mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wote na muda wote na popote pale ulipo, kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yetu, mbele yako, ili wakati wote uwe mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Mengi zaidi tutakuwa tunakufahamisha na mengi zaidi tutakuwa tunakufikishia taarifa hapo hapo ulipo, ndugu mpenzi msikilizaji. Unaambia kwamba Mkami Kimathi ndiye alikuwa sababu ya mambo yote ya chachu kwa kuweza kusababisha hali ya utulivu na amani zaidi ndani ya taifa letu, na ndio maana hili liloweza kutokea baina ya William Ruto na Raila Odinga hakuwa radhi kuweza kuliona, afu akaendelea kulitazama likaweza kuleta hatari kubwa sana, na ndio maana aliweza kuwapa ushauri ya kwamba kati yao basi moja aweze kuwa ndio rais. Baada ya hayo Raila Odinga ndiye atakuja kuapishwa kwa kuweza kuendelea kuliongoza taifa, na ndio maana waliweza kuleta mabadiliko ya aina hiyo. Na ndio maana hapo awali walikuwa wakisema kwamba
William Ruto aliweza kupachua katika madaraka kwa ajili ya kuweza kulinda amani ya taifa letu lisije likapotea, lakini mshindi alikuwa ni Raila Odinga. Na hatimaye mwisho wa siku ya leo basi Mkami Kimathi aliamua kumkabidhisha ushahidi Uhuru Kenyatta kwa ajili ya kuweza kuaminishia wananchi kujivunia kuwa na taifa lenye amani zaidi, taifa lenye uhuru zaidi, taifa ambalo halina hali ya mchakachuo wa aina yoyote. Kwa hiyo siku leo naomba kwamba baada ya yote ambayo ilikuwa ikiendelea na uchaguzi ambao uliweza kupita mwaka 2022 katika hali ya kuweza kupambana vikali baina ya Raila Odinga na William Ruto, sasa naomba kwamba kile kitu ambacho kilikuwa kikitafutwa, yani ushahidi ambao ulikuwa ukitafutwa, basi naomba kwamba Mkami Kimathi yeye ndiye alikuwa amekabidhiwa ushahidi ambao ulikuwa unamlinda William Ruto, na kwa sababu hiyo aliweza kutoa sababu za yeye kuweza kushikilia ushahidi huu ili kusudi usije ukaleta madhara kwa mtu yeyote, wala usije ukaleta hali ya aina yoyote ndani ya taifa letu. Kwa sababu hilo walikuwa wakipambana vikali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha utulivu na amani ukiendelea ndani ya taifa letu dhidi ya makabila kwa makabila, wasije wakasababisha hali ya mapigano na mapambano makali yakaweza kuleta hasara kubwa ndani ya taifa letu. Kwa hiyo naambia kwamba baada ya yote na baada ya kifo cha Mkami Kimathi atiweza kumkabidhi ushahidi huo, hapa namzungumzia rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo naambia kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliyeweza kubaki na ushahidi wa kuweza kukamilisha jambo la kuweza kumwapisha Raila Odinga na kuwa rais ndani ya taifa letu. Hivyo unaambia kwamba kile ambacho kiliweza kutokea ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vimekuwa vikileta hali nyingine tofauti, na uhuzuni kubwa imeweza kulikumba taifa letu. Lakini tukafahamu kabla ya kifo chake akaweza kuzungumza mambo mazito, na aliweza kuzungumza mambo mazito na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuende tufuatane kwenye habari hii nzito, habari yenye huzuni, habari iliweza kubeba huzuni kubwa sana, tuweze kujua ni mangapi yaliweza kujili na ni mangapi ambayo tunapaswa kuweza kuyajua kwa sababu ya bibi yetu kipenzi, mama yetu kipenzi ambaye anakwenda kwa jina la Mkami Kimathi. Kwa hiyo zaidi na zaidi ni kukaribisha tu katika YouTube channel yetu, kwa wewe ambaye ni mara kwa kwanza kabisa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili uwe mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wote na muda wote na popote pale ulipo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote uwe mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu mingi.